subscribe to my YouTube channel. Mimi nimeelewa. Harmonize alikuwa anataka ku portray kipi kwa Q-Chief? Harmonize ni era mpya. Q-Chief ni msanii, I think ni decade nikipicha miaka 10, si ndio? Unakaribia 2. No, like 1 and a half. Unaelewa? 1 and a half hiyo ni miaka 15. Kuna watoto, kuna vijana ambao sasa hizo wamekutana na yoyoyo na wamekutana na muziki wa Harmonize. Hata hawajajua who is Q-Chief, wakikutana na vitu vile anaandikwa, they don't care. Huyu amewarudishia kwamba you can still listen kwa muziki wetu na ukakumbuka hawa watu bila wao kukuletea. Unajua wasanii, tunahoji wasanii wengi wa zamani wakija wana struggle kuendana na sasa hivi. Lakini hawajui wao ni mgodi. Okay. All you need is to remind people who you are, what you did. Yeah. Sisi ambao tunajua tutawaambia wale wadogo zetu sasa. Wewe huyu hatari. Sikiliza. Bila kupoteza muda, let's listen to the second one, please. Well, go low on your nyeshe. Okay, show me. Atuna baby. Nionyeshe. Yeah. Show me what you got. Asi sawa mzee. Eh bwana nionyeshe hii hapa. Yeah, hii hapa mzee. Wakubwa ni wakubwa siku zote. Wakubwa ni wakubwa. Hapana. Halo.
Kaka yako atabekwa kaka yako. Hata kama alikuwa anaokota makopo akachanganyikiwa. Status ya kwanza. Unajua ndio engineer unajua. Unasikia harmonize? Vitu vingine mtu akiongea unajiongeza. Unajiongeza. Nimeapagaa mwana kuyapagaa mwana kuyapaa. Hapo una kitu. Hawajiuliza kwenye ngoma na ufa. Siri unayo wewe. Siri ya moyo unayo wewe. Hapo una kitu kimoja ambacho sio rahisi watu kukuondolea kama utaendelea ku kila Mungu anapokupa mwaka na nafasi kwenye hii industry ukaendelea kujiongeza. Una kitu kinaitwa creativity in another different level. Wakati watu wanakimbizana sio na trap sio na miduara na midundiko, wewe una think outside the boxes, not the box. Sababu kwa mchezo kufungua zawadi, unakuta zawadi ni saa na tunajua box la saa liko hivi. Sasa unakuta unapata zawadi box kubwa, kila ukitoa kuna box, kila ukitoa kuna box. Hiyo ndio thinking outside the boxes. Yaani kuna maboxi mengi. Kwa hiyo umeweza kuona from ka boxi kadogo mpaka kubwa, wakati wenzako wana struggle bado kwa ile boxi la kwanza, kiamini kuna baa kitu kikubwa. Kumbe hata kitu ni haka tu. Kwa hiyo ulishakaona ukakitoka magnify ukafanya ya kwako zamani afu umekaa pembeni unaacha watu waendelee kuhangaika. Hiyo kitu. Kichif mkubwa ni mkubwa. Hiyo no, let me tell you, tutakataa. Yeah. Mimi ni mtangazaji, lakini kuna wakubwa zangu. Kabisa. Regardless, era zinabadilika. Kipua cha utangazaji wa saizi sio miaka 5, 10 iliyopita. Yeah. Lakini wale ni wakubwa. Na kitu tukipeana mic kuna kitu watafanya mimi siwezi. Kabisa. Wakikubali tu kwamba wakipewa nafasi wajimodify. Itakopa alipopanda pale au wewe tumekuchanganya sana. Hapana, au meno la kwanza. Nimelishaweka langa. Sipe tabu waganga. Hapo. Ah, ndo liponichinjia. Dada mfanye mkubwa. Okay, harmonize. Yeah. Vipi umefanya project na mtu mzima na mzee au sio mkongwe? Vipi? Ah, ni endelevu au hii issue ipi kwenye? Kwanza lazima tukue moja tu. Yeah. Mimi naona kama ni bahati. Alafu naamini inanifanya naamini kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Ndio. Kwa sababu mimi nakumbuka nimeanza kuongea kichi wakati niko shule. Hatari. Kitoori huko Mtwara. Kusoma. Eh. Namsikiza kichi. Sijawahi hata kufikiria kwamba itafika siku hata tutasalimiana naye mkono. Lakini ikafika wakati baina ya project tena sio nyimbo moja tatu kwa pamoja. Hey. Kikweli mimi nikasema nimetimiza ndoto yangu ambayo na nimetimiza pacha ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota siku nyingi tu. So nashukuru sana baada ya kiuchi kwa nafasi hiyo nipa kushika katika ngoma zako. Hii inanifanya na mimi kabisa kwamba anatoka hatua moja ya muziki kwenda hatua nyingine. Nimekuwa part of the history ya Nita Mchila. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu na timu nzima. Kikweli tumetumia muda sio mwingi sana kuzikamilisha hizo project. Na kama unavyojua tuna bro kishika mic kia neno ulitema neno unachanganyikiwa sisi. Kia neno kila mimi ulizinachanganyikiwa sisi kwa kiukweli. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Vitu vitatu naamini project zitakuwa tuendelee kwa sababu mimi na feel proud kufanya kazi na bro. Unajua kuna kipindi nilikuwa nikimuona Chila kwenye social media nilikuwa naumia. Nakumbuka kuna kipindi hadi alitangaza ku retire. Yeah. Unajua alafu bado mimi sina say so yoyote, sina hata sauti nikiangalia. Bado mimi naambia no, this man bado sana kuacha hii kitu. Yaani bado anadaiwa na bado anatudai. Yeah. Unajua kama ulivyosema hawa ni wachonga barabara. Yeah. Sisi tunaotembea tunadaiwa. Kabisa. Unaelewa? Yaani wanatudai wako wengi lakini wanatudai. Kwa ukiona kichief anakwenda vile unaona kabisa na what's the respect for this man? Yeah. Inaona kuna mtu amejiongeza too much to see this. Mbona ni kujisearch padogo tu? Listen. Hapo hapo uliporudi kwenye kusema hakuna. Ha? Uliposema hakuna mtu alijiongeza. Alijiongeza, yes. Sio kama walikuwa wapo. Aha. Lakini that is history and past. From here to the focus. This is a man ambaye ametumwa na Mungu kufanya kazi. Mpatie high five jirani yako. Haimaanishi kwa sababu kuna vitu amenifanyia. Yeah. Lakini take it kwamba angemfanyia mwenzao. Ingekuwaje? Pia angetoa maisha na nafasi kwa watu na ajira ya watu wengi. Yeah. Sio mara ya kwanza ukimfuatilia. Mtu anavyovifanya positive na artist wengine. Thank you. Ndio maana ulisema kwamba he chose a way and bringing back Q-Chief.
trust me, kuna watu wamenimulika sana kule chini. Ana bado. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wanaona haiwezekani, yani huyu mtu sahihi alofanya, basi tu support. Ndio maana mimi nasema ni lazima tu msupport yeye. Aha. Ili aweze kusupport watu wengine. The management ambayo imemzunguka stable. Aha. Unajua eh. Yaani mtu hawezi kuiba intellectual property yako. True. Intellectual property ni nini? Leo wa Tanzania tumemdistinguish Harmonize na bosi wake Diamond. Serious, kuna wale wanasemaga Harmonize anafananishwa na Diamond. I don't think so. Intellectual property ya Harmonize na intellectual property ya Diamond ni vitu vili tofauti. This young man Kiswahili kwa sababu nimeongea neno gumu kidogo lakini kwa wale wenzetu intellectual property ni yani binadamu anaweza unasikia hapo? Binadamu anaweza akachukua kila kitu chako akaku disvalue akaku overrate akakufananisha kufananisha kwa nini? But intellectual property ni kitu ambacho hata rais mwenyewe ana yake mwenyewe na una yako mwenyewe na kila mtu ni karama. Yaani ni karama ambayo pia ina baraka za Mungu. Sio tu karama, kuna karama na karama iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeah. Asa bro hiyo tayari umeshafika hilo daraja. Daraja baya hilo. Okay. Harmonize. Tumeona tunaweza kusema kuwa ningetumia neno kwa umeweza kumsupport lakini kwa sababu yeye ni mkongo umeweza kusupportiana. Ninajua kwa una madeni mengi sana. Vipi katika kuweza kusupport watu ambao wanatokea katika mkoa ambao wewe umetokea kule? Kwa sababu unajua kuna watu wengi sana ambao pia hata hapa nina swali hapa la Mtwara naambiwa Harmonize radio yetu vipi? Huko Mtwara. Okay, sawa. Vipi kusupport? Vipi kusupport kule? Mimi nimezaliwa Mtwara. Yeah. So proud. Yeah. Na Mtwara ni kati ya mikoa ambayo kuna moja ama nyingine ilikuwa ina rudi nayo kwa nyumba kwa Mtwara Entertainment. Yeah. Lakini Mwenyezi Mungu akasema okay na waleteni Konde Boy. Mimi naamini kupitia Konde Boy kutakuwa na Konde Boy wengi tutakuja kutoka Mtwara. Ndio. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba niko proud. Lakini sio Mtwara tu, kusini, lakini sio kusini tu, Tanzania na worldwide. Mimi ni kijana, kuna moja ama nyingine nimeshikwa mkono kijana mwenzangu nikaonyeshwa njia. So sina budi na mimi pia kuwashika vijana wenzangu wakati ukifika kuonyesha njia pia. Yeah. Lakini pia nawashukuru wote ambao wanafanya nao kazi, wanaposhirikiana kunipa nafasi kama kinaweza Q Chief. Yeah. Inanifanya na inanijengea imani zaidi katika jamii kuona kwamba kumbe Harmonize anaweza kufanya hichi na hichi. So nashukuru sana na niwaahidi ndugu zangu kwamba sitoangusha. Ikifika wakati basi kama kutakuwa na msanii ambaye anahisi kuwa tunaweza kushirikiana kwa pamoja, sio tu Mtwara, eneo lote Tanzania na East Africa, Africa kwa jumla na worldwide. Yeah. Wakati naandaa story zangu za segment ya saa 9 undercover, kuna hii One Africa Music Festival ambayo itafanyika August 24. Ya kwanza inafanyika August 10 New York. Afi ya London ndio. Yes. Nika very proud. Yeah. Nikasema I see Harmonize, I see Diamond, I see Techno, I see Aja Praise. Yeah. Yani binafsi I was like nataka nione Harmonize atapeleka nini. Na atarudi na vingapi kwa sababu ni mtaalamu wa kuchukua kuleta. I don't know, maandalizi yako. Unajua kwanza tumshukuru Mungu na mziki wetu umepata nafasi nyingine. Ukiangalia mwaka huu tuna show za nje kubwa. Zamani kwa wanasema yeye wanaenda nje wanafanya show kwenye nini? Sebule. Sebule. Siku hizi hakuna. Si unaangalia msanii wetu anapanda stage na watu gani? Watu gani? Yes. Unaona? We are in levels. Binafsi nikawa proud nikasema this is a good start. Tumeukata mwezi mwaka katikati na tayari tumeshakula mwezi mmoja. Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na siwezi nikasema nitapeleka mbombo nyingi. No, napeleka tu Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava sasa imekuwa ni kubwa sana. Mtu kwa mfano kama juzi nilikuwa invited niko na fan show South Sudan. Ile nchi tangu ipate uhuru miaka mitatu iliyopita ijawahi kufanyika tamasha kama ambayo tumefanya. Tumefanya juzi. Kwa sababu kulikuwa na idadi watu ambao wamenunua tiketi wameingia pale ni 22,000. Sasa wewe sio wao pinduka kwa joining Jeffrey. Yeah. So tamasha ilikuwa inafanyika kuna sehemu panaitwa Rokonyani, si huyo uwanja. Lakini pia mheshimiwa rais, unajua tamasha lote kabla lijafanyika kwa mfano hapa Dar es Salaam. Kitu kabla kijafanyika ina maana kuna watu ambao wanahusika na mambo ya usalama. Okay, let's say tuseme labda mheshimiwa mlezi Makonda anaangalia na kamati yake anaangalia usalama uko vipi. Je, ifanywe je, ni usalama uko vipi? Kwa maafisa usalama wa kule wakasema kwamba kwa jinsi ilivyo
na mwamko wa show jinsi hivyo hajawahi kutokea tangu nchi ipate uhuru. Kwa tunaomba leo tamasha lianze mchana. Lianze jioni bila ya saa 10. Tukakutana akasema saa 10 itakuwa nyingine bado hajafika au na tiketi kwa sababu tunajua usiku. Kwa ikapelekwa kabili kabili lianze tamasha saa 12 jioni. Kama jua linaona wakatupa limitation kwamba ikifika saa 2 tamasha ilishaisha. Kweli ilikuwa ni sold out kampuni ya matumizi. Yaani mimi naenda kwenye venue uwanjani na kutatu wamejipanga wana yaani watu wako nje, watu wameingia ndani wameingia wengine wako nje, yaani unajua kwenye ukuta. Ikabidi vitu juu hivi. Hatari eh. So unaona kabisa kwamba sio harmonize. Hapana. Muziki wa Bongo Flava mkubwa. Unazidi kukua. Yes, na wachonga njia ndio kina Q-Chief, kina Lil Sax, kina Ray C, kina Red JD na wasanii wengine wengi kabisa ambao wamehusika na swala. So tunapoenda One Africa Music Fest hata mimi mwenyewe niko excited sana. Imagine, hata nifiki nawaza unaenda na mwembe. Kwa sababu no, mimi magari list ya wasanii pale. Ya list ya wasanii kubwa kwa sababu. And then nikakumbuka muziki wetu. Yeah. Ndio mwembe nilikuwa najua naenda naye. Yeah, pale kuna kina akina Steph London, Paka White Cliff, akina Cliff, akina Casanova, sio akina Whiskey, akina Techno, akina Bana Boy, Kenzo, Sneak Boy, Kenzo. Lakini Tanzania kuna Diamond, kuna mimi, lakini pia kuna Vanessa. Moyo na nilipo kwenye show Dubai nadhani angalia kama chila au Vanessa hapo mimi nimeona wawili ni wenda jambo yes, kwa kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nafasi na mimi naichukulia hiyo picha kivingine kabisa. Naichukulia picha kivingine na kabisa kwa maana ya tu moja kwa nyingine. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Magic FM inawatakia kila la heri. Eh bwana, neno moja kwa ajili ya kusikiliza ngoma hii hapa ya Goro kwa hapo mzee. Neno moja la msingi na la mwisho ambalo ningependa kusisitiza. Ningefurahika sana. Kuona mtu yoyote mwenye influence katika jamii. Msanii, mwandishi, actor na actress wote viongozi wa serikali ambao ni influence katika jamii wanalichukua hili swala kama ni jambo lao. Lichukua kama ni swala la industry, lichukua kama ni swala la harmonize. Na kwa pamoja kuweka nguvu, kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba bro ngoma zake zinapokelewa. Ingawa tunaamini kwa nyimbo ni nzuri, lakini bila mapenzi yenu na support hazisi kufika popote. Kwa sababu ingekuwa kama mimi nataka hili swala ni swala langu, singekuwa na haja ya kufanya press. Sikuwa haja ya kufanya interview, ningetoa tu nyimbo kesho na tuwa nyimbo za Q-Chief. Kwa hiyo mzee unaweza kuniambia kwa leo limekuwa swala la kiburudani la kitaifa. Na ule uogo kusema peke yangu siwezi kufanya vitu, lazima niende kwa watu na niombe kwa moja tuunganishe nguvu. So nichukue kama swala la kijamii, swala la kitaifa la kiburudani, to support the Q-Chief, kwa Q-Chief na familia ambao watoto wanasoma kwa shule, kupitia kazi yake ya muziki. So tumejitahidi Mwenyezi Mungu kabla tumefanya hizo nyimbo tatu ni nzuri na video ziko tayari muda wote kuanzia sasa hivi, lakini audio official zitakuwa katika YouTube platform baadaye saa 1. Na video muda wote, kwa sababu video ziko tayari na ni kali sana, so muda wote zitatoka. Kwa hiyo tunachukua kama ni swala letu na kumsupport Delita na Fuchila. Chukua picha, chukua video, post hashtag Delita na Fuchila, inatosha kwa kumsupport sana. Kama una Instagram page yako una followers hata watatu, chukua picha cover tutaipost muda sio mwingi, post andika hashtag Delita na Fuchila. Kama ushawahi kusikiza wimbo wa Brother Q-Chief wote ule wa zamani mpya na kukugusa ukafanya ukaburudika au ukafarijika, basi chukua posti moja tu, post alafu andika hashtag Delita na Fuchila. Hii itafanya watu wengine pia waone na wao waguswe na hicho kitu. Tuchukue kama ni swala la kitaifa. Hiyo ndio ombi langu. Q-Chief, tuage mashabiki, I believe huko kwenye social media officially platforms tafadhali. Yaani hii ni campaign jamani, tunaianzisha hapa trend, tunaianzisha hapa Magic FM, the return of Chila, na hawezi kurudi bila wewe kuaccept. Unajua Harmonize anaweza kama ameweka too much energy, some money, unaelewa. Q-Chief ametoa utayari, amerejea, lakini wewe unasikiliza, kama haujakubali, haujaaccept, ni kazi bure. Hizi interviews, press conference zitakuwa kazi bure. Kwa sisi tunakuomba wewe unayetusikiliza, msikilizaji, shabiki, turudishe heshima Q-Chief. Anayo, ni tuikumbuche tu, tunyanyue, tuiweke pale. Q-Chief, social media platform zako. Official Q-Chief. Official Q-Chief all the way. All the way. Mimi niseme tu asante.